Waruiya, Waruiya, Waruiya. Chamiya Mulembe, Nation, Abaruiya, Baminto. Waruiya wenzangu, yani hawa Waruiya, wako wengi hii Kenya sana. Tukiangalia vizuri hawa Waruiya ndio wanaweza kuwa namba moja. Ukiangalia vizuri, hesabu ipiwe. Tuhesabu, tusihesabu wale watu wamekufa. Na wengine wako fiko, utakuta Waruiya ndio namba moja wengi Kenya hii. Abaruiya. Nashangaa na nyinyi. Munaona Uhuru Kenyatta. Wakikuyu walisimama na yeye imara ndio wakamfanya akakuwa kiongozi. Nimesema mara mingi. Raila Amolo Odinga amepata support kwa Wacharuo, wanasimama na yeye kabisa. Rais Bili Samoei Ruto, Wakale wamesimama na yeye kabisa. Ndio maana amekuwa kiongozi. Saa hii huyu jamaa anaitwa Steven Karonzo Musyoka. Wakamba wako nyuma yake. Nyinyi nimesema mara mingi muko na leader Musalia Mudavadi. Akakuwa vice president before hata Raila akuwe minister. Eh? Akakuwa before Karonzo akuwe vice president. Yani huyu mtu akakuwa minister before Raila. Patara nyinyi musimame munaenda huko viga kwake nyumbani. Munaenda kupiga mtoto yenu. Nyinyi Waruiya, nini nasumbua nyinyi Waruiya? Hamnanga akili. Eh? Hata mwanamke maraya hawezi fanya hivyo. Muko hapa, muko hapa. Hamnanga msimamo Waruiya. Saa hii tunaangalia uchaguzi ya 2032. Uchaguzi wa 2027. Hii kitu imepangwa already. Tutaenda uchaguzi, nani atatoa sitting president Kenya hii? Kama rais alisinda Uhuru Kenyatta. Eh, na Raila Odinga wakiwa combined. Saa hii anakalia kiti. Ni ngumu kumtoa. Uchaguzi wa 2027 msitanganyike. Before miaka ine ifike, rais yako na resources yote yako na pesa. Eh? Hata akitaka atanunua kwa watu. Ni kusema ukweli. Siasa lazima utumie tactics. Hata kununua watu unanunua ndio. 2027 ni huyu president. Maneno ya taxes. Hana pesa ya kuendesha serikali. Ndio maana kila mtu alipe, kila mtu ameleta ushuru, ameleta ushuru ndio pesa ipatikane. Uhuru Kenyatta na Raila walitumia pesa mingi, hata ile ya PPI ilikuwa pesa ya kukopa kutoka nje. Na tunaendelea kulipa. Pesa ametumia kuchenga barabara ingine za kuporo kukurwa. Euro policy ambazo zilikurwa na Uhuru Kenyatta. Hizo pesa sisi ndio tunalipa. Serikali yetu. Si pesa zitatoka wapi? Munaweza muita Sakayo, Sakayo mara 20. Anachua sababu yeye sio mlevi. Na anachua sababu yeye. Awezi akaibia nini. Ni mtu wako straight. 2027 Waruiya. Chipange tunaangalia 2032. Hata museme Karonzo. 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 Awezi akakuwa raisi. Mukamba ni mtu anapea shilingi 20. Anapichua siri yote. Atuwezi usa inji kwa Karonzo Musyoka. Karonzo Musyoka atoshi. Tukiangalia qualities ya Karonzo. Karonzo atoshi kuwa kiongozi. Hata mukimugweka. Tutamuchapa. Eh? Tutamuchapa. 10-3. Hakuna. Kaa na Musalia Mudavadi Waruiya. Wacha na maneno mingi. Kuwa watu wako na maana nyinyi Waruiya. Muko na lita ambaye tunataka. Mimi kama Omugusi. Nimeendosi Musalia Mudavadi kuwa raisi. After Ruto akienda ni Musalia Mudavadi. Sababu hii kiti haiendi kwa kabila ingine tena. Haiwezi rudi kwa Wakikuyu. Na Wakalenjin wote wametukalia siku mingi. Kwa hivyo, the next 60 president. Ni Musalia Mudavadi. Kila mara mimi nikisema na kuanga straight. Penda Musalia wenu. Nyinyi Waruiya. Wacha ukumbavu mingi. Hamnanga akili nyinyi Waruiya. Akili ndogo. Penda mtoto yenu. Muna musaliti. Muna muongea vibaya sasa. Mumiacha Raila. Munaanza kupenda Karonzo. Na muko na mtoto yenu. Ako na uchuzi. Ala Waruiya. PF
Thank you, aye, Cosmo, Kipchumba Choy. I approve this message 100%. Ndani. Mbaka ime.